Hoteli ya Westv ina chumba cha mikutano kilicho bora. Unapata kufurahia huduma za bure za Wi-Fi, projector na huduma zingine. Kuna vyumba vya kulala vya standard na superior zilizo na mnato na mvuto. Unapata kufurahia vyakula vyetu vilivyo vitamu zaidi. Kuna bustani ya kupendeza. Kwa vinywaji vya aina zote, tembelea jumba la vinywaji kukata kiu. Dimbwi la kuogelea na eneo la kuegesha magari. Tupate kwa nambari ya simu 0732993110 au 0719500635. Westv, tazama ilivyo. Jumapili njema mtazamaji mpendwa popote ulipo na kusabahi. Karibu sana, tunakutana hapa Westv Jioni ikiwa ndo siku hii ya 27 ya mwezi Oktoba mwakani 2024. Natumai umeweza shinda vyema basi Jumapili hii tayari kabisa kufahamu mengi tuliweza kuandalia hapa meza yetu Westv Jioni, taarifa kutoka maeneo tofauti ya taifa hili la Kenya, na pia tutangazia mengi tu hapo baadaye kwenye taswira kimataifa. Naomba mwaliko wako tuwe pamoja hadi tamati. Mimi ni Eric Lumbasi, niko naye Bimeri Sifuna, mfasiri wa lugha ishara. Fuatilia kwa karibu pia taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook Westv na pia kwenye mtandao wa YouTube Westv Live. Achia jumbe zako pale. Na moja kwa moja tu kwenye taarifa zetu, tunaanza kaunti ya Bungoma ambapo swala la pendekezo la kubadili hatamu ya uongozi nchini kutoka miaka 5 hadi 7 iliweza shamiri katika hafla ya sadaka maalum ya kumnunulia gari padre msaidizi wa kanisa. Na taarifa hiyo tutaiangazia hapo baadaye tu mtazamaji. Tusonge mbele, anatuarifu Joseph Amunya Otieno, mkuu wa mbunge wa kaunti ya Kakamega LC Muhanda amepinga vikali pendekezo la kutaka hatamu ya uongozi nchini kubadilishwa na kuongezwa kutoka miaka 5 hadi 7, huku pendekezo hilo likizidi kupokea hisia mseto kutoka kwa Wakenya. Akizungumza baada ya kuzindua rasmi mradi wa ufugaji wa kikundi cha wanabodaboda cha Mgunga katika eneo bunge la Lugari, Bi Muhanda anadai baadhi ya viongozi waliochaguliwa wamefeli katika utendakazi wao, akisisitiza kuwa itakuwa dhuluma kwa wapiga kura iwapo wataongezewa muda wa kusalia mamlakani. Na imeanzia kwa Senate, haijafika kwa bunge. Hiyo ya kusema ya kwamba ma-presidents na sisi muda yetu ikue miaka 7. Mnakubali ama mnakataa? Mnakubali ama mnakataa? Wananchi wa Kakamega County, nimetembea na nikiuliza, wamesema ya kwamba hata saa hii wako na mashida kwa mawodi fulani, wako na mashida na wabunge fulani. Saa hii hakuna madawa, saa hii hakuna maendeleo Kakamega. Maana miaka 7 kweli itawezekana? Ndio sisi tunasema tukae kwa ile miaka 5. Shikani kario. Miaka 5 tunaenda wapi? Uchaguzi. Shikani kario. Mbunge huyo wa kaunti ya Kakamega aliandamana na katibu mkuu wa muungano wa mabawabu nchini Dr. Isaac Ndabwa. Amewapongeza wahudumu hao wa bodaboda kwa kuwa na maono ya kutekeleza maendeleo kwa jamii yao. Wamejinyima na tunaona matunda. Bodaboda hoye! Mimi kama mama nitaendelea kusimama na boda. Nataka nyinyi wa vijana wa hapa bodaboda wa Mkunga, mnasikia vizuri? Nataka mchipikie makofi. Nilikuwa nimekuja na mama kwa mambo ya kanisa hapa nyuma, Judge of God amesema anapitia hapa kwa sababu mko na mradi
na nasema nitamsindikisha. Kwa upande wake mwenyekiti wa bodaboda hao Aila Msoita ameweka wazi kuwa kama kikundi wanalenga kuimarisha na kujihusisha kwa miradi mbalimbali ya maendeleo, ambao kufikia saa hii tuko na mradi ya mbuzi 40, tuko na ng'ombe moja na pikipiki moja kwa ajili ya manufaa yetu. Tunatarajia in future tupate kuwa na petrol station kwa ajili ya wenzetu kuwa na mafanikio katika maisha yao ya mbeleni. Joseph Amnyotieno, Westv Lugari, kaunti ya Kakamega. Na tusonge mbele ambapo hisia mseto zinazidi kutolewa kuhusu mkondo wa uongozi wa taifa la Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza ikitakiwa kujitokeza na kuwajibikia matakwa ya wananchi wa kawaida badala ya kuzangazia swala la kumfurusha Rigathi Gachagua. Wa hivi punde kuwasilisha lalama zake kupitia waandishi wa habari ni aliyekuwa mbunge wa Kandui wa Afra wa Munyenyi anayedai kuwa kumpa kandarasi nyingi mwekezaji adani kwa sasa sio sawa. Umesikia corruption katika ofisi zote. Umesikia hii hali ya afya imeharibika. Hata ketrako, hata mambo ya stima adani amechukua mpaka stima. Tunauzwa, Wakenya wanauzwa. Sisi tumeuzwa. William Ruto anatuuza sisi sote. Anatuuzia adani. Adani amechukua kila kitu. But we are watching, we want to see what happens after the court case. Hii ni kama sarakasi. Nimesema, ni mambo ambaye haikufaa hata iende kiwango hii. Rais na naibu wa rais ni watu timu moja, ni watu wanafanya pamoja, ni watu walielewana kuongoza pamoja na kuform serikali pamoja, na imefanya tukajua watu walisign agreement. Mwanasiasa huyu amewataka viongozi waliochaguliwa kujitokeza kuangazia utendakazi wa Rais William Ruto, akisema huenda taifa hili likaangamia iwapo masuala muhimu hayatangaziwa kikamilifu. Ya hiyo coalition na wakagawana shares. Sisi tu ndio hatujapata share yetu ya Western ya 30%. Sababu serikali kishaundwa ni ya Wakenya wote. Serikali is not selective, and in fact Gachagua is being chased for purportedly being selective kutetea upande moja. So hata sisi hapa we would have been very happy kama tunaungana na serikali sisi zote pamoja. Kama iko vitu ya kuendeleza eneo yetu kama modernization of factories, kujenga mabarabara, hizi barabara watu wanalia hapa ingekuwa imejengwa, elimu iwe sawa, funding ya mashule na kila kitu iwe sawa. That is our desire. Eric Lumbasi, Westv, kaunti ya Bungoma. Na tusonge mbele. Thaddeus Wachia kituarifu mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga amesema kuwa serikali kuu imefeli kutekeleza ahadi zake kwa wananchi na badala yake inaangazia shughuli ambazo hazina manufaa kwa sasa. Amen. Akizungumza baada ya kushiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la Jeshi la Wokovu eneo la Kabuchai, mbunge Kalasinga amesema kuwa serikali imesahau ahadi zake kwa Wakenya na hatua ya kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua kwa sasa haina umuhimu wowote kwa ukuaji wa mwananchi wa kawaida. Things to do with development and roads. Look at the infrastructure. We are going to prioritize impeachment and 7-year term limit. Why was this parliament elected? That's why I say as a member of parliament that we are having a misplaced priorities. Maybe we are reading our manifesto upside down. Where did we go wrong? And also I'm in church today. Church always preaches for forgiveness. It doesn't preach for impeachment. And I've stood with that for all along up to now. Bunge huyo wa Kabuchai anadai hatua ya serikali ya kutaka kuvibinafsisha baadhi ya rasilimali ya umma inaenda kinyume na matarajio ya wengi, akisema kubinafsisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA sio suluhu kwa matatizo yanayokumba uwanja huo. Why should we want to privatize everything in Kenya? Why should we privatize everything? You are privatizing airports, you are privatizing Zoya Sugar, you are privatizing Kenya Seed, you want to private KICC, you are talking, what do you want to live? These are things that our younger generation, they want the small kids you see around, they must have for their future. It is a heritage to have KICC. It's our heritage to have Kenya Seed. It's our performance to have our airport.
I have seen the best airports in the world performing very well under the leadership of government. And again, if you know very well that Adani is a good guy, why is he coming back through back door? Hata hivyo wamepinga vikali pendekezo la seneta wa Nandi la kutaka kuongeza hatamu ya uongozi nchini. We can't just be within the midst of the term and start imagining that we want to do what? We want to extend the term from 5 to 7 years. In any case, members who elected us, people who elected us have the power to extend you even 20 years. You can be elected even 5 times. After every 5 years, if you are a good MP, if you are a good senator, if you are a good president, you can be elected twice. Why? What is the panic for? The panic for moving years from 5 to 7 means kuna members of parliament who are not performing. So they want to cover themselves for... Nikiripotia Westv kutoka wadi ya West na Londo, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, naitwa Thadius Wachie. Na Leonard Omalo anatuarifu huku mawimbi ya kisiasa yakiendelea kuyumba kote nchini mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jamii ya Mlembe imehimizwa kusimama kidete nyuma ya viongozi wao wakuu, Spika Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Wito huu umetolewa na katibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Dr. Juma Mukhwana, anayehoji kwamba iwapo jamii hii ina nia ya kupata uongozi wa nchi ni sharti iungane nyuma ya viongozi hao aliyosema wamefika katika nyadhifa bora za kupandisha hadhi ya jamii na taifa kwa jumla. I am happy where we are today with where Mheshimiwa Moses Wetangula is, with where Mheshimiwa Mudavadi is. You all know where Oparanya is. Hiyo direction mkishika na mshike vizuri, we can say we are number 2. But if number 2 is splitting into 10 pieces, then your number 2 becomes useless. So ne khwenya bandu bakhubukule seriously mala bere kholile where we always wanted to be. Bandu befwe khuchuha musikono silala nona upemesa ewonya wacha wapemesa bandu nyuma mbayo bakutaarui. Mukhwana aliyezungumza kwenye hafla ya wasomi, wanabiashara na viongozi wa jamii ya Mlembe hapa jijini Nairobi iliyoandaliwa na kikundi cha Mlembe Unified, aliongeza kwamba ni jambo la busara kwa watu wa jamii ya Luya kuimarisha umoja wao ili idadi yao izalishe matunda mbele ya uchaguzi mkuu ujao, huku akiwahimiza wanachama wa kikundi hicho na watu wa jamii ya Mlembe kwa jumla kukumbatia biashara pasipo kuogopa. And we can only aim higher if we travel together. So mambo ya watu wa Bungoma, mambo ya watu wa Vihiga, mambo ya Kakamega, Busia, Trans Nzoia, my dear brothers and sisters, we will empower ourselves when we become one, when we work together. Kenya iko na pesa mingi sana, but that money will not come to your pocket because you look sympathetic. Money will not come to you because you need money. Viongozi wengine waliozungumza katika hafla hiyo wakiwemo mkurugenzi wa zabuni na usambazaji katika shirika la KEMSA Moses Sudi, wakili Sudi wa Ndabusi, afisa wa zabuni katika shirika la KEMSA Dr. Paul Kitui na mwanzilishi wa kikundi hicho na Malwache Soli waliendelea kuwahimiza watu wa jamii hii kujiimarisha kibiashara na kiuchumi kupitia biashara na shughuli zingine, wakitaja ulegevu na udhaifu ambao huwakumba watu wa Mlembe katika sekta ya biashara na zabuni, hasa katika serikali za magatuzi. For us to succeed, actually we need to be trustworthy. Ile kitu inaangusha tu Waluya ni trust. Number 2 ni time management. That as people of Mlembe, let us set some standards. And then let these interactions be to build each other, not to bring each other down. 60% of the tenders for Bungoma County were being done by other communities. None of us had a company to tender. So we are here tonight to basically find ways to basically share ideas and opportunities of how we can elevate ourselves. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi,
Naitwa Leonard Wamalwa. Na twende kaunti ya Kakamega ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya kudhibiti sheria za utalii nchini Benjamin Washali na mwenzake wa halmashauri ya mamlaka ya barabara nchini NTSA Paul Roposho wanamtaka Rais William Ruto kuruhusu maafisa wa serikali kuanza tena kushiriki hafla za harambee, kwani hatua ya kusitisha kushiriki michango imeweza athiri ukuaji wa vikundi vya kijamii na makanisa. Brenda Wire na taarifa. Viongozi hao wakizungumza katika hafla ya mashindano ya kwaya za makanisa Katoliki yanayoendelea kaunti ya Kakamega, wanadai hatua ya kusitisha maafisa wa serikali kushiriki hafla za harambee na wazuia viongozi wa Kristo wa serikali kutoa misaada yao. Rais aweze kufungulia wale civil servants wenye wako wa Kristo ili waweze kuchangia Mungu wao. Harambee wakati huu zimekuwa chini. Tuna habari kwamba tuko na makanisa mengi zenye zinahitaji usaidizi kwa maneno ya harambee, na sisi wengine wale tunatoa bila kuangalia ama kuchukua pesa kutoka mahali popote. Tufunguliwe tuweze kuchangia Mungu wetu ili tuweze kuimarisha neno la Mwenyezi Mungu. Wafanyikazi wa serikali ni Wakristo na pia wanakaa katika wanashiriki katika makanisa mbalimbali. Kwa hivyo tungependa turuhusiwe tunapokaa katika kanisa, kuna uhitaji mbalimbali, tuweze kuwa huru kuchangia ili makanisa haya yaweze kuendelea. Wawili hao wamesifia hafla hii iliyoleta pamoja Wakenya wa tabaka mbalimbali, wakisema uwiano huu unafaa kukumbatiwa na kufuatwa na Wakenya wote. Muziki una ujumbe maalum sana, ujumbe wa umoja, ujumbe wa ushirikiano, ujumbe wa amani, na kama mnavyojua rais wetu pia amekuwa katika mrengo wa mbele kujumuika na Wakristo kama yeye Mkristo mwenyewe, na anahimiza Wakristo washikane pamoja, wafanyie pamoja ili Kenya ipate maendeleo. Hii kuungana ndio tunataka kuona hata Kenya ikiungana namna hii. Hapa hakuna maneno ya kabila, hapa hakuna maneno ya sehemu, ile inayotuleta pamoja na neno la Mwenyezi Mungu, na mimi nikipendekeza kwamba hii mfano iweze kuchukuliwa na Wakenya wengine ili tuwe na Kenya moja na tuweze kufanya kazi na tuweze kuheshimu wale tumechagua wako mbele zetu. Hata hivyo, Washali amepinga vikali pendekezo la viongozi nchini la kutaka kubadilisha tamu ya uongozi kutoka miaka 5 hadi 7. RRK hayuko serious na najua ni kama anacheza diversionary tactic. Hata yeye mwenyewe anajua hiyo miaka 7 anayofikiria haiwezekani. Ni vile hata ndugu majority leader alisema hiyo sheria ilikufa hata kabla haijakuwa introduced. Brenda Wawire, Westv, mjini Kakamega. Na kwingineko ni kuwa hali ya taharuki imeshuhudiwa katika kijiji cha Mundeku, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya genge la majambazi waliokuwa wamejihami kwa silaha butu kuwashambulia na kuwaua kinyama watu 3, huku wengine wakisazwa na majeraha mabaya ya kukatwa panga, kama anavyoarifu Meshak Obonyo. Kituo hiki kinaarifiwa kuwa genge hilo la wahuni zaidi ya 20 lilikuwa likiendeleza uwizi wa kimabavu kwenye maduka katika soko la Mundeku, hatua iliyowafanya wenyeji wa maduka hayo kuitisha usalama kutoka kwa wakazi wa eneo hilo kabla ya wahuni hao kuanza kuwashambulia wakazi wa kijiji hicho waliojitokeza kutoa msaada. Si tulikuwa tukilala tukasikia simu ikinini, wakatuambia ati uwezi. Sasa bwananga akatoka na mtoto akakuja hivi kuangalia. Sasa wakakaa hapo kwa barabara kidogo, nasikia wanakimbia. Nikikataza mtoto wachana kuenda, akasema baba ameenda na mfuata tu twende tuone wezi. Na watu walikuwa wakisema ati ni watu tu wawili, wezi wawili tumeshika, kumbe walikuwa hao wezi. Vile mtoto wanga alifika ndiye alikuwa wa kwanza, ndio walimkata shoka akaanguka. Sasa babake kwenda kumtetea, yeye pia akakatwa mdomo, akakatwa na mkono, akaanza mbio. Sasa kuanza hivyo mbio ndio akaenda hapo. Sasa ndio hao wakaingia wenye wamekatwa pia walikuwa nasikia wezi wako. Vile wale waliingia wakafika hapo ndio pia walianza kuwakata. Kumbe walikuwa wezi, ndio walikuwa wenyewe wanaita wezi kabisa. Wenyeji hawa wa Mundeku wanalilia kudorora kwa usalama eneo hili, huku akidai visa vya uvamizi wa wizi wa kimabavu vimekithiri muno. Watu 3 wamekufa kwa familia moja. Mtu ombe ni machapu. Walikata bwanangu kama ng'ombe.
Ati sugu ya kusema, ukiangalia bwanangu sasa alikuwa anafanya tu hivi. Nikashinde natoka wapi niende wapi? Kwa sasa wakazi wa eneo hili wanatoa wito kwa uongozi wa polisi kuwapa uhamisho mara moja maafisa wa polisi walio katika sehemu hiyo. Majangili inatuua. Walikuwa wanasuguka tu kwa mapoma mpira na tochi. Wamebeba vitu lakini wanasema West ndio hawa, wakamate. Mtu akisonga katoka huko kwenda huko. Ndio walikata mtoto wake. Ilikuwa maachapu. Tumekuwa watu waoga, wamama tumekuwa hata na shida. Yaani ukikaa unakaa tu kama unatetemeka, unajua tu ya kwamba kesho pengine hautakuwa. Security haiko huku tu kabisa. Hata maduka sasa kila mtu ameogopa. Ukiambia hata soja akuja hapa, kila mtu anaogopa. Kwa sababu soja akikuja, nuru zikianza, wanaanza na hao watu. Wako mingi. Tulikuwa naomba kwamba kama naweza tusaidia polisi, tulianza kuimba hii mara sijui ya 4 visanga zikifanyika hapa ile kubwa. Polisi kama inaweza patikana hapa itatusaidia. Wakaji wa hapa wamekuwa hata waoga kufanya biashara. Hii soko ingekuwa kubwa saizi, lakini kulingana na kwamba wizi imekuwa excess, hatuwezi tukasonga mahali. Kwa hivyo wale wakuu wa kitengo ya usalama, hii sehemu soko hii ambayo mnaiona saa hii soko inahitaji ulinzi wa kutosha, inahitaji maskari wakuja hapa watusaidie ili hata watu wetu wakuwe na amani katika sehemu hii. Nikipotia Westv kutoka Ebuskaira Mundeku, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, ni Temeshak Obonyo. Na mtuende kaunti ya Vihiga ambapo wazazi wameonywa dhidi ya kutumbukia katika mitego ya matapeli wanaodai kumiliki karatasi za mitihani ya kitaifa ya gredi ya 6 KPSEA na mtihani wa kitaifa kidato cha 4 KCSE, wakitakiwa kuripoti visa hivyo kwa idara ya usalama pindi tu watakapokutana navyo, kama anavyoarifu Sheldon Sahulu. Huku watainiwa wa mtihani wa gredi ya 6 KPSEA wakitarajiwa kuanza mtihani huo hapo kesho Jumatatu, wito umetolewa kwa wazazi kuwapa wanao muda wa kutosha katika maandalizi ya mtihani huo. Katika kipindi hiki cha mtihani, wazazi wametakiwa kuwa makini dhidi ya matapeli wanaolenga kuwauzia karatasi gashi zinazodaiwa kuwa za mtihani huo. Wazazi, mtu asikupigie simu akudanganya ako na Mwakenya, yani ameiba mtihani, akwambie nipe 5,000 nipatie mtoto yako. Walimu wetu wameprepare watoto vizuri, hawa watoto wote wanaenda kupita mtihani. Msikubali nembora ndawara kwa mundu andiki sarangongo, uende nabora nango mundiki sarangongo. Msikubali visarangongo vigende imbi mugada vene mitihani, ibeni vindo fake, wanataka kuruini watoto wetu. Sina maana hivi. Hata hivyo, mbunge wa kaunti ya Vihiga Daktari Biti Zadagala amewataka wazazi kuwachunga wanao wakati huu wa likizo, ikizingatiwa kuwa visa vya mauaji tatanishi hasa ya vijana wa vyuo vikuu vinaongezeka. Wetu wameuawa sana. Wamama wameuawa. Kila mahali ukifungua radio, femicide. Kila mahali ukifungua TV, shida, watu wameuawa. Hii tunaomba serikali na tunaambia serikali, kwa vile sisi ndio serikali yenyewe, hizi vitu serikali asa our police service mchunguze, kusikue na these hijackings, kusikue na hizi killings. Kwanza sana wasichana, mwambie wasichana wetu watu wasiwadanganye kwa mtandao, mtu anafika anampeleka mahali anamuua. So muangalie watoto wetu wote, vijana kwa wasichana. Akizungumza eneo la Ikumba katika hafla ya kuwapokeza hundi, hema na viti zaidi ya vikundi 10 vya maendeleo kutoka wadi ya Central Maragoli, eneo bunge la Vihiga, kutoka kwa hazina ya Ngaf kaunti ya Vihiga, Bi Adagala amewataka wanaume na vijana kubuni makundi ya maendeleo ili kunufaika na miradi hiyo. Na wazee, msifikiri nyinyi tunamwacha nyuma. Wazee pia mko hapo. Wazee tunawasihi mtengeneze groups, muingie kwa kina mama. Unajua mama wakiwa 20 na wazee wakuwe ndani 5 ama 4 sio mbaya. Hicho ni kikundi kizuri. Wamama pia wazee mnaweka security kwa kina hao, wakina mama. Vijana tujiweke busy. White collar jobs hakuna. Na zikipatikana hatuwezi kuwa wote kwa ofisi. Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu. Na twende kwake Joseph Amnyautena akituarifu wagonjwa wa macho katika kaunti ndogo ya Likuyani wamenufaika na matibabu ya macho ya bila malipo kwa hisani ya hospitali ya macho ya Sabatia na kituo cha afya cha Josephina Athitis, ambapo matibabu hayo yaliangazia pakubwa ugonjwa wa macho
wa cataract unaozuia miale kupenyeza kwenye mboni ya jicho na kumruhusu mtu kuona. Is we are coming here to look for surgeries, and we are specifically narrowing down into what we call cataract surgery. So kulingana na madaktari Edwin Simiu na Lona Mbaya, wagonjwa wengi wanaendelea kutaabika na kupoteza uwezo wa kuona kutokana na ugonjwa huu ambao huathiri mboni ya macho. What happens is we are coming here to look for surgeries, and we are specifically narrowing down into what we call cataract surgery. So when we are doing screening like this one, is an opportunity to the community so that we can be able to identify those silent diseases that some of them they can easily be missed without patient knowing that they can be assisted as early as possible. Mwalimu mkuu wa shule ya wanafunzi spesheli ya Matunda Neli Hainga amewataka wazazi na jamii kuzingatia masuala ya afya ya macho ya wanao. We have reached out to some children who are totally blind and they are being hidden in their homes, and these parents do not know that these eye problems ranging from visually impaired, low vision to blind, these children can still go to school. I'm here to sensitize the community and tell them that here in Matunda we have a visually impaired school that is going to deal with those issues. If any of your child is gotten to have any of the problems that have been named here, we are here for you. Upande wake afisa msimamizi wa kituo cha afya cha Josephine Arthritis Thomas Bifoli amesikitikia masaibu ya wagonjwa wa macho na miguu, akiweka wazi kuwa zaidi ya wakazi 400 wamenufaika na matibabu hayo bila malipo. Katika mipangilio ambayo tuko nayo katika hii center yetu ni kuwezesha jamii wapate matibabu ambayo mara nyingi ukitaka kuyafuatilia ni pesa nyingi sana, ina gharama ya hali ya juu. So sisi tukishirikiana na marafiki zetu pamoja na kama Sabati ya Eye Hospital, tunajaribu kuleta haya matibabu kwa bei nafuu na karibu na mwananchi, kwa sababu watu wengi, kwa mfano ukimwambia kwa mgonjwa wa macho ukimwambia ende Sabati si karibu hapo. Ugonjwa wa arthritis ambao nimesema tulikuwa na medical camp last week, si ugonjwa ambao unatibiwa kirahisi, lakini tunajaribu kuleta experts na madaktari ambao wana ujuzi wa hali ya juu kupeana matibabu kwa watu wetu hapa katika Josephine Arthritis Center. Nimekuja kwa ushauri ya macho, nikiangalia macho naona kama moshi. Sasa niliposikia jana nasema Sabati anapeleka na tibu watu, peleka watu bure na kutibiwa huko bure, kurudisha bure. Hiyo nikasema wacha nifike. Joseph Amnyotieno, Westv, Lukiani, County ya Kakamega. Na taarifa zaidi ni kwa wakazi wa Tongaren walioitikia mwito wa kujiendeleza kiuchumi na kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini kupitia kujiunga na vikundi vya kijamii. Sasa wanavuna pakubwa kwa miradi ya kilimo, ufugaji na hata katika masuala ya elimu, kama anavyoarifu Agri Otindo. Jumapili, mwenyekiti wa kikundi cha Waluse Forum William Masibo pamoja na wanachama wake wamemkabidhi mwanachama wao Samuel Waluse ng'ombe wa maziwa, huku mwenyekiti wa ustawi katika chama hicho Rehema Kimaleni akitoa wito kwa wanajamii kukumbatia vikundi vya maendeleo ya jamii. Na tulianzisha hii chama ili tuenuane sisi kwa sisi, ili kila mwanachama tuungane pamoja, na agenda yetu ni kwamba by 2 to 3 years tuwe tumenunuliana, kila mwanachama amepata ng'ombe. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo, tumeletea mwenzetu Mr. Sami na pamoja mke wake, tumemletea ng'ombe ya maziwa ambayo watakaa nayo ili itunze familia yao. Kikundi hicho chenye wanachama wengi ambao ni wafanyikazi wa jua kali kimetoa wito kwa viongozi kupiga jeki vikundi hivyo kama walivyoahidi wakati wa kampeni zao. Wakati bwana Jikati na Kikejo walikuwa wanafanya kampeni zao, walikuwa wanatuadvise kwamba tu form vikundi, alafu wapatwe na nafasi nzuri ya kwa ambao inaweza kufanya wakatutembea kwa vikundi. Sasa wakati tuliform kikundi, bado tuliona mheshimiwa Jikati na mheshimiwa Kikejo pato amechwahi tufikia. Sasa tunauliza tunatuma sauti mali yetu kwamba chukua muda mkatutembelee, kwa sababu mlifanya kaunda kikundi. Sasa kikundi ni yenu tu. Sasa naomba tu penye mko mnatusikia, karibu mkaweze kututembelea, mkaweze kutupa support kifinancial, kimawaida, ili hii chama ikuse watu wengi katika Tongoreni hii. Mwanachama aliyepokezwa ng'ombe huyo wa maziwa ameshabikia mno hatua hiyo. Na nimefurahi sana, kwa maisha yangu sijawahi fikiria
kama naweza pata kitu kama hiyo, lakini leo niko na furaha sana. Hata watoto wangu walikuwa wajai kunywa maziwa, lakini leo nimeona watakunywa. Sasa leo niko na furaha sana. Sasa naomba wenzangu wenye wako nje wakuje tutembelee pamoja. Nikiwa kata ndogo ya Kibisi na bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, Otindo Agri, West TV. Na wanarejea Brenda Wawire kutuarifu. Kamati ya kitaifa ikiongozwa na naibu mkuu wa ufanyikazi wa serikali Eliud Owalo imeweza kuanza mikakati ya kupanga hafla ya mazishi ya aliyekuwa nahodha na mchezaji wa soka wa zamani wa timu ya Harambee Stars na Gor Mahia marehemu Austin Oduor. Kulingana na mipangilio ya kamati hiyo chini ya naibu mkuu wa wafanyikazi wa serikali Eliud Owalo, ibada ya afya ya marehemu Austin Oduor itaandaliwa katika jiji la Kisumu kabla ya mazishi yake nyumbani kwake katika kijiji cha Makunga, eneo bunge la Navaholo, kaunti ya Kakamega. We have had deliberations with the family and we have agreed as follows. One, that the burial remains on Saturday, the 9th of November 2024. The body will leave Aga Khan Hospital on the 8th mid-morning, and then a church service, a funeral church service, will be held at the Catholic Church in Milimani, Kisumu. After that, mid-afternoon, the body will leave for Makunga village, here where we are today. We have made ample arrangements of time so that subsequent to the church service in Kisumu, we will have about 2 hours of public viewing. Again, when the body arrives here in the afternoon of the 8th, we will have the whole evening for purposes of public viewing. Mwenyekiti wa kamati hiyo amehakikishia wapenzi wa soka kwa mazishi ya nguli huyo wa soka itakuwa ya kifahari. But I also want to assure Kenyan soccer lovers that we will do everything within our means to give Austin the best send-off, a send-off befitting the stature of a national hero, somebody who has been captain of the Kenya national team Harambee Stars, somebody who was an award-winning captain of Gor Mahia in 1987. He's the one who lifted the Mandela Cup trophy on behalf of the Gor Mahia team of 1987. Baadhi ya wachezaji wa soka wa zamani walioshiriki michezo na marehemu Austin Oduor walifika nyumbani kwake kuifariji familia yake. When I first joined Gor Mahia, the person who received me was Austin. As the senior most I found in the team, he was the person who received us. We were two. My friend is the late Anthony Ndolo, who left us some time back, and with Austin's administrative abilities, he picked us as his sons. Kwa 85-86 alikuwa captain wetu, na kwa hiyo uongozi yake pia 85 tulienda naye Khartoum, tukashinda ile kombe ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Austin's passing on was so tragic. We were with him the other day on the 12th, and after 3 days he was gone. Brenda Wawire, West TV, kutoka Makunga, eneo bunge la Navaholo, kaunti ya Kakamega. Kwingine kwa jamii ya wasomi katika kaunti ya Bungoma sasa inaomboleza kifo cha aliyekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Daniel Namusonge Sifuna ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Dorofu katika eneo bunge la Kandoe, huku mipango ya mazishi ikiweza kuanza. Tulipozuru boma lake eneo la Dorofu, tulipata mipango ya mazishi ikiendelea, ndugu na dada zake wakikariri kuwa wamesikitishwa na kifo chake, kwani marehemu Profesa Namusonge alikuwa wa msaada mkubwa kwa jamii hiyo. Hili ni boma la Daniel Namusonge Sifuna, alikuwa mwalimu wa University of Nairobi, tena akaenda Jomo Kenyatta. Hata amewahi kuenda ng'ambo kushuhudia vitu mbalimbali vya elimu ya Kenya. Hata ameandika kitabu. Ameshawacha pengo kubwa kwa familia ya Barende, kwa sababu huyo ndiye tulikuwa ni tegemeo yetu, na ameshatusaidia kwa njia nyingi sana. Hata elimu zetu ndiye alikuwa anatusaidia, hata kama vile mimi namfuata, lakini anisaidia kwa kielimu na watu wengine wa area hii.
Sasa ndugu yangu alikuwa profesa, alikuwa ananisaidia sana. Tangu bwana yangu alikufa, yeye ndiye alikuwa msaidizi wangu. Nilikuwa naye na upendo mingi sana. Hata watoto wa ndugu zake, hata wa familia ya huko ng'ambo nini kabla huko, aliwasaidia wapate masomo. Wameongeza kuwa marehemu alihusika pakubwa katika kuimarisha sekta ya elimu kwa jamii hiyo baada yake kujumuika kwa bodi kadhaa za shule za upili eneo hilo. Tumempoteza ango, anaitwa ango Profesa Daniel Sifuna. Alikuwa mtu wa maana sana katika hii mji. Amesaidia watu wengi, amesaidia institution, mashule, colleges. A good example ni shule ya Wacheka St. Paul, kuna St. Martin Mwibale, kuna watu wengi wamepitia kwa mikono yake na wamesaidika. Sasa alikuwa mtu mzuri, mtu wa kusaidia watu wengi wamesaidika kupitia kwake. Kwa board of management Mwibale hata Wacheka alikuwa. Marehemu Profesa Daniel na Musonge Sifuna anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake tarehe 9 mwezi Novemba. Mipangilio za mazishi zinaendelea, watazika tarehe 9 na mipango kuna zile zinaendelea Nairobi na kuna zile zinaendelea huko nyumbani. Sasa kila kitu inaendelea sawa sawa. Natumaini at the end of the week kila kitu kitakuwa sawa. Familia yake ni watoto ni 5 na mke ndiye anafanya na wajukuu wako 2. Eric Lumbasi, Westv, Dorofu, wadi ya Sangalo East, eneo bunge la Kandui, kaunti ya Bungoma. Na taarifa zaidi, mtazamaji. Katibu mkuu wa uchumi wa kidijitali mhandisi John Tanui amesisitiza umuhimu wa juhudi zinazotokana na teknolojia katika kuzalisha fursa za ajira, haswa katika sekta zinazokuwa za vyombo vya habari vya kidijitali na sekta ya umeme, kama anavyoarifu Victoria Sindani. Kwenye uzinduzi wa vituo vya kidijitali vya jitume kwenye kaunti ya Uasin Gishu, Tanui alisitiza umuhimu wa kuweka Kenya katika mandhari ya teknolojia ya kimataifa, kuhakikisha kwamba nchi inabaki na ushindani katika hatua za kimataifa, akioji kuwa wizara hiyo inashirikiana na sekta binafsi kuanzisha vituo 1150 vya kidijitali nchini. Rift Valley TTI for another launch of a digital hub as part of the 1,450 digital hubs that we need to establish across the country, one in every ward. We've started in our TVETs, and so far we have done over 274 digital hubs. These are very critical for our digital superhighway initiative to unlock opportunities for our youth in the digital space. We are also accelerating connectivity in the country to ensure each of these digital hubs are connected with fiber. And we are going to not just connect the public institutions, we are also working with the private sector so that the private sector can also take advantage of this connectivity to enable our businesses, our homes to be connected with fibers. Aidha, alisema kwamba serikali imejitolea kufanya kazi kwa karibu na washirika wa sekta za kibinafsi ili kuongeza juhudi hizi, ikilenga kuwapa vijana uwezo wa kutumia ujuzi wao kwa ajili ya kuboresha fursa zao za ajira katika ulimwengu na ukuu wa kidijitali zaidi, kama anavyoeleza msimamizi mkuu wa shirika la Inua AI, huku viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakiwataka vijana kutumia ujuzi wao na kujiunga na teknolojia, hususan katika sekta za afya na kilimo. We are here through the public and private sector initiative. We are partnering with the Ministry of ICT to basically make this a reality. So it's achievable, but it's going to be a journey, of course, to get there. And we are glad that the government is providing that platform for the young people and the private sector, like Inua AI and other companies, like even Samasos coming in on board to do like provide these opportunities and show these young people how to get these opportunities. And they're there in diversity. In woodwork, in electrical engineering, in plumbing, in masonry, in agriculture, you can no longer define your course just by its discipline, the traditional discipline. If you're taking agriculture today, be sure that you're in the business
of agri-tech. If you're taking up health, you're in the business of health tech. I can assure you, these students who are here, they will make good use of these computers. Hadi sasa serikali imefanikiwa kuanzisha vituo 274 vya kidijitali kote nchini. Nikiripotia Westv, naitwa Victoria Sinda. Na taswira kimataifa sasa, ambapo Michigan ni mojawapo ya majimbo 7 muhimu katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Hapo zamani Michigan ilikuwa ngome ya chama cha kidemokrasia, lakini sasa Donald Trump na Kamala Harris wameweza menyana kupata uungwaji mkono katika jimbo hilo kabla uchaguzi wa tarehe 5. Nixon Simiyu, taswira. Kumi kabla ya uchaguzi wa rais nchini Marekani, Donald Trump na Kamala Harris walifanya kampeni katika jimbo la Michigan. Mke wa rais wa zamani Michelle Obama alijiunga na Harris, huku Trump akiwafikia wapiga kura Waislamu. Akizungumza katika mkutano wa hadhara nje ya Detroit, jiji kubwa zaidi katika jimbo hilo, Trump alitoa wito kwa Wamarekani na Waislamu wa Michigan kumpigia kura. Winning overwhelming support from the Muslim and Arab voters right here in Michigan. Can you believe it? Wakati huo huo, Michelle Obama alifanya kampeni pamoja na Harris katika mkutano wa karibu kilomita 200 na kuleta tofauti kati ya matarajio ya gombea wawili wanaowania kumrithi Rais Joe Biden. Believe me, if Donald Trump is president again, at some point or another, that ugliness will touch all of our lives. And it will not matter what you look like, how you worship, who you love, or how you vote. Just imagine Donald Trump with no guardrails. He who will claim unchecked and extreme power if he is reelected. He who has vowed he will be a dictator on day one. He who has said he wished he had generals like Hitler's. Michigan ni mojawapo ya majimbo 7 ya Marekani yenye ushindani mkubwa ambaye anatarajiwa kuamua matokeo ya uchaguzi huo. Kura za maoni zinaonyesha Harris na Trump wamekabana koo, kumaanisha uchaguzi mzima unaweza kuamuliwa na idadi ndogo tu ya wapiga kura katika majimbo haya yaliyo muhimu. Kwingineko, Iran imepuuzilia mbali shambulio la anga la usiku la Israel dhidi ya majengo ya jeshi la Iran, ikisema ilisababisha uharibifu mdogo tu, huku rais wa Marekani Joe Biden akitoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi ambayo yamezua hofu ya kutokea vita vikali zaidi katika Mashariki ya Kati. Ndege nyingi za Israel zikamilisha mawimbi 3 ya mashambulizi kabla ya alfajiri dhidi ya viwanda kombora ya maeneo mengi karibu na Tehran na magharibi mwa Iran. Ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa shambulio la Iran la Oktoba tarehe 1 dhidi ya Israel kwa takriban makombora 200. Iran ililaani uvamizi huo wa Israel na wizara yake ya mambo ya nje ikasema kwamba Iran ina haki na wajibu wa kujilinda, lakini iliongeza kwamba inatambua majukumu yake kuelekea amani na usalama wa kikanda. Katika siku chache baada ya Iran kuishambulia Israel mwezi huu, Biden alionya kwamba Washington, mfadhili mkuu na msambazaji wa silaha wa Israel, haitaunga mkono mashambulizi ya kulipiza kisasi katika maeneo ya nyuklia ya Tehran. Mataifa ya Kiarabu yaliyoko kati ya Israel na Iran yamekuwa na wasiwasi kwamba matumizi yao ya anga yanaweza kusababisha kulipiza kisasi dhidi yao. Nixon Simiyu, taswira kimataifa. Westv, tazama ilivyo. Sesheni ya kikwetu. Kata jasho na Ruth Songa ndani ya Westv. Vipi sasa utakuwa unaweza kupata hizo huduma nzuri ambazo nimekutajia mtu wangu, sawa sawa? Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 hadi saa 7 mchana. Ndani kipindi Kata jasho hapa ndani ya Westv, stesheni ya kikwetu, kionamo Isonga. Westv, stesheni ya kikwetu. Westv. Westv, tazama ilivyo.
Naam, karibu tena mtazamaji, shukran kuzidi fuatilia kwa karibu basi taarifa za Westv jioni. Tuangazie pale kwenye kurunzi basi mtazamaji, mechi nzito sana kwenye EPL inaendelea kwa sasa. Ni katika mechi hiyo tu ya EPL, Arsenal wakiweza vana na Liverpool.